wangu. Hey, Jumapili kwa sababu nimeenda saa 4 mpaka nimeenda saa 7 asubuhi hapa ndani. Yeso kubwa sio ya kitata, sio ya kishoje. Ni gospel connecting tu wangu. Tunapata brother kama kawaida muziki, muziki fresh. Muziki ambao umeenda shule. University. Juu sisi ni wageni, lazima tukaribishwe. Sindio? I am Mary Asunta, Director Odell, but today I'm here in the capacity of the VC. Lillian Were and the representatives from the Meru TV, the CEO Meru TV, I'd like to take this opportunity to welcome you here today at Meru University. I am happy of the activities that you're coming to do for us today to launch a healthy beverage. Why we choose this? Because apart from the books that we encourage you to study here, you have to be healthy. Remember, your future is very bright and you're holding it in your hands. So anytime that you do not live a healthy life, what are you doing to your future? So welcome, and I officially start this occasion. Welcome. Thank you, Christy. Our guest today from Meru TV in partnership with KCC. Ladies and gentlemen, good afternoon. My name is Thomas Kipkemboi, third year student from Catholic Action Family, pursuing a Bachelor's of Science in Information Science. Chapter 12, verse 1 to 2. I appeal to you, therefore, brethren, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that what you prove is the will of God, and what is good and acceptable and perfect. The word of the Lord. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Lord God, we thank you for the gift of life. We thank you because you've been with us since morning, since our birth, up to this moment. Lord, I pray that you be with us during this session. Be with our guests. Be with everyone here. Lord, I pray for the sick. I pray for the aged. I pray for students. I pray for everybody. Lord, grant us peace. Peace in our hearts. Peace in our schools. Peace in our families. And peace in the whole world. I pray this through Christ. Our Lord. Tunakuita nani? Angelina. Sikio, wewe unatoka uonje ya pineapple, niambi kwa aje. Sikio? Unaitwa aje mzee? Mkubwa wao. Ndio bazu. Mwenyewe. Zenga wao. Kabisa. Baba lao. Hapo hapo. Unaitwa nani? Mzee. Oh, Onze Kiraz. Onze what? Unaitwa Onze what? Niambia jina lingine. Kama Kimani, kama Kimadi, kama Kanyodia. Ineche. Hiyo ni wongo. Nipae namba nikuonyeshe nicheze na M-Pesa ndo nijue. Unajua kuna mtu aliniambia mimi naitwa Nebu. Acha nijaribu kucheza na M-Pesa. Nilishangaa ni Nebukadneza. But ni sawa. Ende wote strawberry, utaniambia iko aje. Si ndio? Watu wangu mko aje? Wale wadau wa Catholic Action, imekuwa ni Catholic Action. Karibieni watu wangu. What a new and a good job,
wethu kwamandiliso ukhonekethu banyoka kwamatozi kwatabunda kwangenemeza shangwe. And every heart that's broken will be mended, and we make it one day, you gonna make it one day. And you kiss it, you see a baby in a cry, man. You kiss it, you gonna make it someday. That's how you gonna make it one day. Make it one day, you gonna make it one day. That you kiss it, you see a baby in a cry, man. You kiss it, you will make it someday. Eh, oh, di kwangu, kesho di kwako. Wewe zidi kutia bidi mwanangu, siku yako itafika. Wivu ya nini, chuki ya nini? Wewe zidi kutia bidi mwanangu, siku yako itafika. And I understand. Utafanya dogo na Mugoni na Rosalie. Place nda wasukia la yoga hapo awali kidogo sikuwa na manage ku stop, lakini saa hizi ni kila time, kila place, student center, sitoke nje ya shule, ni la yoga kila place. 500 kuna price ya 60 na 100. Ya 60 kama si uko muongo mkodo utasema ananuzia na 51. So akinuzia na 51, mtaka niwauzie na ngapi? 55. I'll always listen to the voice of. I'll do it. Kesho atakuchukia.
na ukutegemea, matusi watakutolea. Dunia siyo mbaya, binadamu ndio wabaya. Unaowaaminia wako chini wanakungojea. Bwana asifiwe. Amen. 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 So sitaki kuongea sana kwa sababu hii event iko na wadhamini. Iko na Madam Lilian kutoka UKCC. Hawa ndio wanatengeneza za yogurt. Ma specialist kwa hii mambo. Umesikia iko aje? Sawa. Je, unataka kuongea? Umeonja? Bado. Wewe umeonja hapa? Hakuna. Umeonja, sio? Umeenda. Nataka kuona mtu ameonja. Mimi sitaki uongo. Fruit yogurt. Real fruit yogurt. Ile ijaeko ma flavors. Hizi umezoea around na kuanga imekuwa flavor ya strawberry ama hizo zingine vanilla. Aina hapo la ndoza. But hii ni real fruit. Imechanganywa na maziwa ikatoa hiyo. So it's so natural, hakuna chemicals, it's too fresh. Hata ikaangi, it's hangi kibu ime-expire to, it's real fruit, haina chemicals. Mesa from it, tuna kituka hiyo kutusafi, wachane na zile lefe, minisipio. So nataka kupea hii chance Madam Lilian, kusanimie, atuambia mua about the product, na introduce kimi yake. Alafu baadaye nitawaambia tutafanya nini. Karibu sana Madam Lilian. All the time. God and that is his nature. Wow. I'm very glad to be here. You are such an exciting group. And it's just good to be around you. I sat there and I was just excited. You are very happy team. I believe God fearing and very disciplined. I could even see from where I was seated. So I have my team with me. They will tell you their names and what they do at UKCC. I'm Samuel Brodo. I'm the regional sales manager. I'm very happy to be allowed this place. We are in charge of sales. Our products are available here in your canteens, the four canteens. Kipu ameongea na nyinyi, ame negotiate na nyinyi. He's a good trader, amejua how to put the margins. Umekubali hii ya 250 to use the 55. Yes. Hii ingine ya 500 ml to use the 100. And those are good prices. Kwa sababu hata ukenda supermarket they are even higher. Lakini yeye amejiopa comrade wakunye ya yogurt na bei nzuri zaidi. So hizi yogurt zetu, apart from the canteen here, they also available kwa hii. Hini shop ukienda, utapata. Ukienda Meru, Makutano, Sayel, Magunas, Madai, they are all available. So if you are interested, we have to cost your product. Nawasawa? Thank you. Habari zenu. Kwa majina mimi naitwa Martin Musau.
I am the team leader promotions, nikifanya marketing makao makuu yani headquarter. Tunafanya na ligi yani. Na I'm very excited to be with you and very very happy that we are enjoying. Oh, of course I know some of you have not taken the yogurt, but mutapewa. We are going to be enjoying this product. Na big love mambiwa na CEO. It's one of our best. Kama mnakumbuka wakati moja ilikuwa ina sponsor kipindi ya Churchill Show wakati tulianzisha, na imekuwa ni product moja ambayo inapendwa across the country. Kwamba yogurt ni la yogurt. Thank you very much. Today we were sponsoring Meru University. It's my first time in Meru University. It's a magnificent university. Ebu mjipigie makofi. La yogurt is just one of our products. We were established in 1925. How many of us were alive in class? Who was in class one? Okay. We were established in 1925. We are the first milk processing farm in Kenya and in East Africa. So you can believe in us. We have the expertise. We keep quality. Quality is our number one priority. So when you get La yogurt, know that no preservatives. No preservatives on any of our milk products. And you must also know that it has fruits, so it's a real food. Instead of taking lunch, maybe ugali, you are in a hurry, you have an exam to read, buy your La yogurt and it's real food. It has everything. It has vitamins, it has carbohydrates, it has protein. Don't take a lot of drinks with chemicals. They will not help you. They will make your body weak. Take products that are good for your health, and you live a longer life. Thank you for coming through, and thank you for being nice to us in this event. Did you enjoy? Yes. Sana. Warudi tena? Yes. Warudi lini? Kesho. Kesho jioni. Tuwapigie makofi sana. Thank you so much. Kuna rafiki hapa pia. Ya barizeni comrades. Asante sana bwana CEO. Kwa MMC. Mimi naitwa Julius Mkiridia. Mimi ni mkaaji wa hapa. Naona nyinyi watu wazuri. No wisdom can replace. Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Alafu hayo mengine yanapita. Kwa hivyo hata kama ukasoma na namna gani uende wapi au uambiwe nini, kuna Mungu mbinguni. Music doctor said that we know you gonna go make it someday. Make it one day, you gonna make it one day. Can't you kiss the booty I made in a guy man? You kiss it, you gonna make it someday. That's how you gonna make it one day. Make it one day, you gonna make it one day. Can't you kiss the booty I made in a guy man? You kiss it, you will make it someday. Across the nipples, Mutos nipples, mwah, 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 mw
hizo kumbukumbu zangu. Yeah, hivi ndivyo ninavyokumbuka. Hizi ndizo kumbukumbu zangu. Yeah, hivi ndivyo ninavyokumbuka. Siwezi sahau wema wako Mungu. Yeah, siwezi sahau kule ulikonitoa. Siwezi sahau upendo wako Mungu. Yeah, siwezi sahau wema wako Mungu. Umenitoa mbali.